Come non? Ebo? Buonasera, Ebo. Nataka niangalie Samuel amefikisha video ngapi. Si tulikuwa tumekubaliana zifike 20. Hivi amna zile nani mfano kama pembe za nini Tandale, kwa sababu kuna kipindi nienda kule unaweza kuileta ileta. Asikia. Nashukuru pia kwa kusupport yenu pia. Umeona? Najua umechoka. Kwanza tumalize tusaongea. Yaani kwanza maliza kazi. Umeona? Wazazi sikizi mnapenda hela sana. Au mnaza kusingizia unga. Unga wa familia. Unga wa familia. Wazazi bwana na unga. Bila tumu utaishi. Asi mnakula wanyama nye. Anakaa. Unataka walete lile lipembe. Tulirekodi. Hivyo umeshafikisha ngapi? Sita. Tutajitahidi turekodi hata vinyumba. Umeona? Sasa mnasikia? Nitakuja hivi, nitakaa hapa. Alafu mtaanza kuongea kilugha chenu, mnazungumza mambo ya wanyama, nyinyi mnajua lugha zenu za wanyama. Njoo mkae hapa. Mnasikia? Nyie mnaweza kusogea hivi pembeni afu ili akiwa anazungumza na nyie mnatoa ushauri. Kaya chomakai, kaya chomakai, the thing I chalo, we chamalo.
Sasa mnasikia? Tukienda kule juu hata mkiwa mmekaa sisi tutawarekodi, si ndio? Hamtafanya mmekaa tu sisi tutawarekodi. Umeona? Imbali tu tumalize bajeti ambayo tunataka tufanye. Umeona? Kwani saa moja saa ngapi? Saa sita. Ndio umeenda. Saa tano? Saa
Ah. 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 Ah.